Mandizi unauza aje? 4 kwa? 4 20 mbili 10. Najua kuna mtu anaezaona kama hai make sense kununua stock ya mama kama huyu na kupea watu wa kule, but mimi hujaribu kukill two birds with the same stone. Saizi Kenya si kupoa hata kidogo. Unapata mtu kama huyu akonja na ukimpea anything ya kukula inamuokolea. Alafu pia sikuizi kazi ya boda haina gado. Unapatanga hawa wasee mara mingi wana sacrifice lunch so that by jioni at least wakue na kitu ya kupelekea familia zao. So pia nikisha waokolea na mafruits, mahindi, huwa wanashukuru sana. And most importantly, nikisha nunua stock ya mama kama huyu na nimuongeze ya lunch, anaenda home at least anapumzika hiyo siku, juhi haso ya streets, mazea ikuwagi rahisi. Uliko zungushe for how long kama hizo? Hizo manizi nige kuchukua muda ngapi kuuza? Niko na tenda tukikena paka kandui huko. Hadi kandui? Na tekeana tukoka huko. Hey. Sasa ungetembea kandui alafu unge... Kwa labda saa 11, saa 12. Hadi saa 11. Na saa hizi ni... Hizi ni saa 9 imefika. Kwa hivyo hizo mandizi ungeziuza for 2 hours. Na ni Mungu tu, si lazima. Hey, si basi unasikia vizu. Kwa nataka niende huko, wengine kasema nikujie tu. Hey. Ah, ni Mungu amekutuma huko basi. Especially jinaona pia unatembea na mrembo hapa mnasaidiana. Aya, sawa basi. Umesema ni how much? Sema 250, si ndio? Aya, sawa. Mom, imagine, staki change. Sawa. Hiyo 250 imebaki ni yako. Asante. Sawa, sawa. Na Mungu akubariki, mom. Mungu akubariki kabisa. Amen. Pia wewe ubarikiwe. Na Mungu akupanulie mipaka. Na nimeona pia uko na mrembo wako hapa asome bila nini mingi. Naona mrembo ana smile. Ni kama ukitoka hapa atakuhanda akule kanyama. Ni sawa, tumnunulie kanyama akule leo. Na Mungu awabariki sana, sawa? Sawa. Asante. Okay, sawa.